Thank you.
I'm
Next.
Tuambie jina, utuambie hapa ni wapi na kumetokea nini. Kwa majina naitwa Moses Baraka na hapa ni Kware, na tumeweza kupata miili kadhaa hapa ndani, ambapo kuna madamu mwenye alikuja akatuelezea akatupata huko nyuma. Unajua sisi ndio tunafanyanga kazi kwa heshima dumping huko. Sasa alikuja akatuelezea akatuambia kuna dada yake alipotea. Sasa sisi tulikuwa tumekaa pale nyuma tukasema dada yako, na akatuambia alionyesha kwa ilikuwaje ndio mkatambua kuna mimi. Sasa kuna dada alikuja, sister ya mwenye alipotea. Sasa akuja akatuambia kuna dada yake alipotea. Sasa akatuambia aliweza kuonyeshwa kwa ndoto. Dada yake yako wapi? Yako hapa kwa heshima. Tukamwambia madamu uko shona na kitu unaongea. Tukamwambia yako shu. Tukakuja naye mpaka hadi kwa heshima. Yule naye hadi kwa heshima tukaona gunia. Akatuambia anaonyeshwa kwa gunia kwa ndoto. Akasema tuangalie hiyo guni, tukatafuta mmoja wetu, tukamfunga makamba na chupa, akateremka chini, tukonfirm kama ni mtu ama ni nguruwe. Kumbe mmoja wetu kumbe kuteremka akapata ni mtu. Wengine wamekatwa, wengine bado wamekatwa into pieces, wamewekwa magunia na wamefungwa na makamba. Na ambapo hao watu ingekuwa kama ni hapa karibuni, tungesikia ripoti hapa karibuni. Mwanisha watu ni watu wa kuku, ni watu wa kuleto. Ambapo tungetaka serikali waweze kutusaidia, tuweze kujua watu wanakuja na mna gani na wanatoka wapi. Na wenda sofa umeweza kutoa mili ngapi na ngoja, mili ngapi na wenda ni gender gani? Tumeweza kutoa mili sita. Na mili zimebaki hapa, ambapo atuwezi sema ni ngapi zimebaki ndani. Ambapo mwili tunaona zimebaki ni kama 4 hivi, 4 5 ziko tu hapo ndani, bado zitatoka. Hizo makarao zenye tulitoa wameenda na mwili, wakasema watarudi. Sasa hatujui kama watarudi. Huenda
mwili vile zilitolewa, zilifunguliwa mkaweza kujua ni mwili hizo mwili zinaonekana zimekaa hapa sana. Hata kugundua mtu ni ilikuwa ni shida. Wezi jua mtu. Mtoto kulikuwa na tuseme ni kuanzia 18 kupanda. 18 kupanda. Yeah. Sana sana wasichana wadogo. Wasichana wadogo. Wasichana wadogo. Body zone liona, hakuna body na hatukuona kama kuna mwili yote imetolewa. Viungo zote ziko. Lakini ukatoka to into pieces. To pieces, miguu kando, mwili kando. Na wenda askari vile wamekuja askari wao wamekuja wametupia kazi tukafanya, ambapo pia sisi tulikuwa tunatarajia hata watoe kitu kidogo, ambapo hadi tumebaki tu hanging tu. Wamesema wanaenda wanaenda wapeleke hizo mili zingine warudi. Sasa juu kama wanataka tu bado watumie bado tu zingine watuache tu hivyo ama iko namna gani, ambapo pia sisi tungetaka venye tunajikaza hivi kujitolea pia sisi tuonekane ile kazi mzuri tumefanya, kwa sababu hizo mili zimekaa hapo sana. Na wenda hapa mahali unazosema hizo mili zileta zikatupa ama kuna mtu inaweza kuwa ni mambo na fadi. Hizo mili kulingana na venye ziko, hizo mili ni mtu analeta akitupa hapo. Kwa sababu hizo magunia ni gunia zote zinafana, ni za blue zote, za green zote. Hakuna ati moja ni white, ingine ati ni yellow, zote gunia zinafanana zote. Kumaanisha hiyo ni mtu mmoja anafanyanga hiyo hizo kisanga. Anakuja kama watu wa yuko hapa wanatupa. Hadi sasa hadi huku tungetaka security, alafu kama ni waya, waweke waya huku. Ikuwa hata hakuna hata wenye wanatembelelea huku hivi karibuni. Huku, hii shimo ilikuwa ni Kware. Ambapo, hii Kware ilifika mahali muhindi akaambiwa achia hapo. Juu alichimba chini sana, akafikia maji. Akaambiwa kwa sababu alikuwa anachimba akilipua, magorofa huku zinaanguka. Akaambiwa achia hapo, akaambiwa saa aende. Sasa sisi, tukaamua tufanya nini? Tufunike juu, watu wengi walikuwa nakufianga kwa hii shimo. Zilikuwa na shimo, ilikuwa ina ingine, ingine kafunikwa, hasa imbaki hii. Sasa hii ndio tunaendelea kufanya nini? Kufunika ishi. Ambapo sasa hii maji ya mvua ndio imefanya seka. Sasa hii sasa imekuwa mingi, sasa imekuwa juu. Ndio dam side. Kun dam. Alambo na uchukue namba ya. Takupea. So tuambie jina alafu tuambie position yako hapa ni gani na wanda. Kwa majina naitwa Eric Ambuche. Mimi ni community leader huku Mukuru. Na asubuhi kuna jamaa fulani anakaa pande hii. Alinipigia simu, ikawa nilikuwa mteja, akanitumia message, akaniambia kwamba juzi walitoa maiti hapa kwa hii shimo. Na anasikia kwamba kuna maiti zingine ziko kwa hii shimo. Kwa hivyo nijulishe wale wanahusika wakuja washughulikie. Na ndio asubuhi nikajaribu kupigia simu kadhaa, hata nikapigia ule kwa mwanzanga kwa ofisi ya chief, akaniambia tukuje tu witness vile zinatolewa. Na kweli tukakuja na chief na yeye, na tukapata polisi tayari walikuwa wako hapo wanaendelea kutoa hizo maiti. Na so far wametoa, wameenda, wamepeleka mochari. Zilikuwa sita. Na wamesema wanarudi. Zote zilikuwa zimefungwa kwa hizo manylon. Na ni picha ambayo inatomosha sana. Na wamesema wanarudi, vile umeona kwamba tunabaini kwamba zile bado ziko pale, karibu maiti, zile karatasi ziko pale, tuna uhakika kwamba pia hizo ni maiti. Kwa hivyo tunatarajia au polisi warudi, ni vile wamakawia sana, warudi, tutoe hizo zingine ndio tubainishe. Na imejulikana kwamba wale ambao wametolewa, na nataka kurudisha shukrani hawa vijana ambao wako hapa, ambao wametoa hizo mili. Na ningependa pia usimamizi wa area hii, iwaangalie kwa sababu hii si kazi rahisi wamefanya. Waangaliwe, na najua zile zimebaki hapo ndani bado hawa ndio tutatumia kutoa. Kwa hivyo imesemekana kwamba tumeona wale ambao wametolewa wote walikuwa wanawake. Kumaanisha kuna labda hii ni syndicate fulani. Na ukiangalia ile mfumo ambazo hizo makatazi zinakaa zinafanana. Kumaanisha kwamba hii ni kitu ambayo inafanywa na mtu ama kikundi kimoja. Kwa sababu ile style ambayo wanawao ama kufungwa ni style moja.
Kwa hivyo kile naweza toa kwa kaunti ya Nairobi kwamba washughulikie shimo. Ikiwezekana wafunge kando vizuri, iwe entrance iwe ni moja. Ndio tuzuie majanga kama haya. Gari zile waingia hapa zile za kuleta mchanga, ile ambayo iliruhusiwa kwamba hiyo mchanga ndio itafanya shimo izibe, ni miaka kadhaa ikiwekelewa. Na tungeomba kaunti kama itaingilia kati irahisishe hiyo mchanga ije kwa wingi, ndio hii shimo at least ifungwe haraka. Na fence kama kunawezekana fence iwekwe mzuri. Nakumbuka wakati wa El Nino hapa kulikuwa na shida kubwa sana, maji iliweza ilikuwa imejaa hapa, ndio ili overflow ikamaliza nyumba za watu hapa.